Naam, wajiani ndugu mpenzi mtazamaji wa Dar Digital, leo imetokea taarifa ya kushtua sana katika eneo la Kariakoo ya Mgoni, ambapo eneo hilo limepata ajali ya moto, na taratibu za kuzidi kuuzima wa moto kikosi cha polisi kilichowahi eneo hili kuzima wa moto, lakini chanzo cha moto bado hakijajulikana. Moto watu nyome naambiwa Mgoni yaungua moto, hatari hiyo. Mgoni yaungua moto, wana chapaga ile naungua ile. Kuna moto. Watu nyome naambiwa. Mgoni yaungua moto. Hatari hiyo.